kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari. Njooni harusini. Lakini hawakujali. Wakaenda zao, moja shambani kwake, moja kwenye biashara yake. Huenda ilikuwa siku ya Jumatatu. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Mstari wa saba. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake akawaangamiza. Samahani, kuna mdudu anatembea hapa kwenye Biblia. Anasema basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa namna gani? Sio wamekataa, hawakustahili. Basi kwa kuwa hawakustahili, basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona. Sikiliza, mtu wa Shirati. Waovu kwa wema, sio wema kwa waovu, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Harusi ikajaa wageni. Anasema hivi, maadam wale walioalikwa wamekataa, nendeni njia kuu. Na mtakapofika njia kuu, anzeni kwanza na waovu. Anasema waovu kwa wema. Usitake Biblia iseme wema kwa waovu. Maana Roho aliongoza iandikwe walete waovu kwa wema, ili tu nyumba yangu ipate kujaa. Kwa macho ya kiroho ninaona wana wa Israeli wa zamani ndio waliokuwa wamepangiliwa wawe taifa teule la Mungu, lakini wakakataa. Kwa mawazo ya kiroho ninaona wa Israeli wa kiroho wa leo ambao ndio hasa waalikwa, na kwa kweli wamealikwa. Ndio maana ndio wanaosema utatuambia nini? Sisi ndio masalio. Ndio wanaosema sisi tunazo amri zote kumi na imani ya Yesu. Ndio wanaosema sisi tuna majuma ya maombi, juma la maombi la vijana, juma la maombi la kaya na familia, juma la maombi la uwakili, tunahudhuria maombi kila Jumatano. Ndio wanaosema hata Ijumaa huwa tunafungua Sabato. Ndio wanaosema hata ufanyaje, sisi tunaye mpaka roho ya unabii. Ndio maana ni waalikwa, wamealikwa. Lakini kwa bahati mbaya ujumbe unaosomwa, na ndivyo Mungu alivyotamani usomwe na uhubiriwe, walioalikwa walikataa. Walipokataa, mwenye sherehe akasema, siwezi kupoteza muda na walioalikwa ambao hawajali. Nenda njia kuu, nenda njia panda, nenda kawakusanya. Angalia, hasemi nenda kawaalike. Anasema nenda kawalete. Nana, anasema nenda kawakusanye. Nana, anasema waovu kwa wema, lakini nyumba yangu ipate kujaa. Hiyo haipati amina. Maana mnatamani nihubiri wema kwa waovu. Na miroha ananikataza, anasema, ananikazia waovu kwa wema. Tutakapofika mbinguni, kutakuwa na surprises. Surprises ni neno la kusema mambo ya kutushangaza na kustuka. Kubwa mbili. Moja, tutastuka sana. Nisikilize. Na huwa anamaliza mahubiri, watu wakidhani nitahubiri saa nzima, na
Watu, Pastor Nyakrere, watastuka sana. Kwa sababu, kuna watu waliokuwa wanaonekana. Wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni wachungaji, wengine ni mashemasi wakuu, wengine ni wenye bidii, hawakosi mkutano wote wa kiroho, wengine ni watoa zaka na sadaka, wengine wana bidii ya kila namna. Hata sijasema wengine waimba kwaya, wengine viongozi wa idara ya wana wa kike, wengine walimu wa watoto, lakini wasionekane pale. Itatustua sana. A big surprise, jambo la kututisha na kutushangaza. Lakini surprise ambayo itakuwa kubwa zaidi, jambo litakalo tushangaza zaidi, nisikilize, ni pale ambako kuna watu sisi tuliwaona ni wenye dhambi sana, waovu sana. Usimuone huyu, wazazi wake walikuwa wachawi wakubwa, na kuna watu wana sifa ya uchawi. Usimuone huyu, alikuwa mlevi aliyepindukia. Usimuone huyu, mwanamke huyu alikuwa kahaba, malaya mkubwa. Usimuone huyu, huyu baba alikuwa kazi yake ni kulewa na kupigana. Lakini hao ushangae umewakuta mbinguni. Ushangae umewakuta mbinguni. Si mtu fulani nilisikia akiwaambia, linapotajwa jambo zuri semeni amina, ili mhubiri ajue mnamsikiliza. Sio kumlipa, hamnilipi, ila ili nijue mnanisikiliza. Hiyo itakushangaza kwamba kuna mtu ambaye ungeambiwa upige kura kwamba ingie mbinguni ama asiingie, ungepiga haraka haraka? Hapana. Lakini utamkuta kule amekaribishwa. Haleluya. Mmoja ambaye utamshangaa, najiandae ukashangae, ni yule jambazi ambaye liliiba. Tena jambazi maana yake lilinyang'anya. Halafu Yesu naye, ni vizuri muelewe Yesu. Unajua hujamuelewa Yesu vya kutosha. Yesu, niendelee habari hizo kidogo, maandiko roho anaviongoza. Yesu ndiye ambaye anamtoa Petro gerezani, lakini Yesu ndiye anayemwacha Yohana Mbatizaji anakatwa kichwa gerezani. Yesu ndiye ambaye anamuokoa Isaka, kuna siku nitahubiri juu ya hilo, kijana wa Ibrahimu asichinjwe, lakini anamwacha binti wa Yefta achinjwe mpaka afe. Ni Mungu huyo huyo. Ndiye huyo ambaye ana yuko na jambazi, na ndiye aliyesema ndio kwamba ikiwa umechukua vya mtu karudishe kwanza ndipo uje unifuate. Lakini yuko na lijambazi hapa, angeweza akamponya, ndio angeweza akamshusha msalabani, ana uwezo, maana alikuwa baada hajakata roho, akarudishe vya watu halafu aje mfuate. Lakini Yesu anamtamkia, amin amin nakwambia, kwa ombi lako hilo, ningekuwa natumia lugha ya duniani leo, ningesema visa ya kwenda mbinguni unayo tayari. Unajua huwa unapewa kibali, ndio wanaita visa, kwamba unaruhusiwa sasa kwenda China, unaruhusiwa kwenda Amerika, unaruhusiwa kwenda Ujerumani. Inagongwa kwenye passport yako, hati ya kusafiria mpa. Lakini sio lazima usafiri siku hiyo, utasafiri baadaye. Ndicho kilichotokea kwa huyu jambazi. Aliambiwa wewe kibali cha kwenda unayo, subiri tu nikifufuka nawe utakuwa na nafasi ya kuingia mbinguni. Haleluya. Jambazi. Jambazi. Utamshangaa anavyoshangilia mbingu. Maana mbingu sio ya kwako. Kama umekuwa unafuatilia mahubiri yangu hata kwenye YouTube, huwa napenda kusema kuna watu wanageuza mbingu kama kachumba chao ambacho anatembea na ufunguo. Akimwangalia mtu anasema huyu anafaa kuingia, anamfungulia. Akimwangalia huyu anasema wewe hata ufanyeje huingii, nimefunga. Mbingu haiko hivyo, ina mwenyewe. Bwana asifiwe, anayeruhusu waovu kwa wema waingie. Maana hakuna mtakatifu hata mmoja ambaye utamkuta mbinguni ambaye hakuwa mtenda dhambi, vinginevyo asingefurahia mbingu. Anzia habari za Ibrahim, alisema uongo wa kupanga, tukifika kule
anamwambia Sara, sema we ni dada yangu, tuokoe maisha. Uongo wa kupanga. Lakini ni mtakatifu. Haleluya. Isaka akarithi, naye anasema uongo hivyo hivyo, lakini utamkuta kule. Haleluya. Yakobo hakuwa mwongo, kale kajamaa kalikuwa katapeli, anakuja kwa baba yake, baba anasema sauti nikikupapasa naona kabisa ni Esau, lakini sauti sio ya kwake, tapeli. Daudi yeye ndiye kabisa, kama kuna wahovyo angekuwa Daudi, maana anatembea gorofani, uzembe wa kutokufanya kazi ndio. Na mama yetu anaandika katika Tumaini la Vizazi Vyote, anasema mawazo kichwa ambacho hakitumiki kufanya kazi, huwa shetani anageuza kuwa karakana yake, devil's workshop, maana hakina kazi. Ogopa mtu ambaye hana kazi. Yaani unamwambia unaenda wapi? Kwa mjomba. Kufanya nini? Ah, sijamuona siku nyingi, naona tu nikamuone. Na Afrika wanapenda hiyo. Afu wazungu wakiendelea mnasema wametunyonya. Wametunyonya sawa, lakini na uzembe wetu wa kutofanya kazi unachangia. Unaenda wapi? Kwa shangazi. Nini? Nasikia kiuno chake si kimeteguka, lakini anaendelea na kazi zake. Ila naona tu nikamuone. Yaani ndio kazi ulio nayo, kutembelea nyumba baada ya nyumba. Na sio kwamba unahubiri. Unazunguka tu. Kwa hivyo Daudi alikuwa anatembea gorofani bila kazi. Macho naye akatembea, akamwona mwanamke akioga. Na kama kawaida kwa vile ni mwanadamu akamtamani, akamleta. Maana ni mfalme, utamkataliaje? Akalala naye. Yule mama anabeba mimba. Anamchukua Uria, mme wa huyu mama. Anasema, anatumia mamlaka yake vibaya. Mpelekeni mstari wa mbele wa vita. Uria anauawa. Lakini Daudi anasimama, anasema, "Ee Bwana, uchunguze moyo wangu. Uone kama kuna njia iletayo majuto. Ee Bwana, uniumbie moyo mpya. Uniumbie moyo safi." Na kwa sababu ya kuungama kwake, Daudi akakubalika mbele za Mungu. Watakao kwenda mbinguni si watu ambao hawajatenda dhambi. Ni waliotenda dhambi ndio, lakini wakaungama na kwa neema ya Kristo hawakurudi kwenye hiyo dhambi tena. Hawakurudi kwenye dhambi hiyo tena. Kwa hivyo hapa waovu wanatafutwa, kawakusanya na waovu kwa wema, aru nyumba yangu ipate kujaa. Kwa naambia mahali fulani, unajua ndio maana kuna lugha na lugha na lugha. Katika Biblia zetu za Kiswahili anasema, nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Msifadhaike mioyoni mwenu, maana nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Lakini Biblia ya Kiingereza inasema mansions. Sinaja kusema neno mengi. Mansions, badala ya makao mengi anasema mansions. Lakini ya Kiyunani sasa, lugha ya asili, haisemi makao, haisemi mansions, inasema estate. Kama ungetafsiri, nyumbani mwa baba yangu kuna li estate. Hivi mnaelewa estate ninyi? Watu wa Shirati, mnaelewa estate? Wale watu wazima hapa, wazee, wanakumbuka ile ma estate ya wazungu zamani. Nilishamba maelfu ya eka, ndio estate. Na Yesu anasema, haleluya, nyumbani mwa baba yangu kuna li estate kubwa. Na ndiko nakoenda kuandalia. Lakini walioalikwa walikataa. Nikuwa najiuliza, ipi hasa nini kiliwafanya wakakataa? Acha habari ya kusema mwingine alikuwa kwenye biashara zake, mwingine alikuwa shambani, mwingine anasema nimeoa tu juzi, niache kidogo ni enjoy, niko kwenye honeymoon. Lakini hasa ukiangalia na kutafakari vizuri, kilichowafanya wakatae, nisikilize, kilichowafanya wasikubali ni kana kwamba hawakuamini kuwa ule mwaliko ulikuwa wa kweli. Oh, pastor unasema nini? Angalia, anasema mfalme alipoandaa harusi
akawaambia wale watumwa, waambieni hivi, kila kitu kiko tayari, kimetayarishwa. Harusi ya namna gani? Ubarikiwe unasema amina. Harusi ya namna gani? Maana harusi zingine zote huwa tunaletewa kwanza kadi ya mchango, alafu baadaye ndio kadi ya kuhudhuria kwenye sherehe. Lakini hii hamna kadi ya mchango, ni kadi ya kuhudhuria tu kwenye sherehe. Huenda, nasema huenda, imechangia kuwafanya wasiwe na imani kwamba watakubalika kwenye hii sherehe. Kuna watu watashindwa kwenda mbinguni kwa sababu tu wanadhani ni lazima wachangie ndipo waingie mbinguni. Hata hujanielewa bado. Kuna watu wanadhani ili kwenda mbinguni ni pale ambako watafanya kitu fulani. Dini fulani sihitaji hapa, utaielewa nikisema. Inaongezeka, waumini wanaongezeka sana. Ya mama mdogo. Maana yenyewe ina mambo mengi, fanya hivi, sali si mara ngapi, rudisha zakat, fanya hiki, fanya hiki. Wanadamu hasa wa kizazi hiki cha digitali, science na teknolojia, wanapenda vitu vya kufanya. Lakini hii ya Yesu Kristo, haleluya, yenyewe inasema njoo kama ulivyo, maana nimelipa bei. Alilipa bei na wewanaye. Watu hawaamini wataenda mbinguni kwa sababu alilipa bei, nao wanataka wachangie walipe kidogo. Ndio maana wakakataa hii harusi. Na kwa taarifa yako, hakuna unaloweza ukalifanya ukalipa ili uingie mbinguni. Mungu akuhurumie. Hamna. Hakuna. Hakuna. Maana waliojaribu kutenda matendo ili waokolewe kwa matendo, baadaye ilithibitika kwa matendo yao hawafai kuokolewa. Na kati yao ni Mafarisayo. Mafarisayo, ni kukumbushe, wenda umesahau hii habari ya kutunza sabato kwa mfano. Maana jua ndiko kiburi chenu kilipo. Hamjatunza sabato bado. Wao kwanza ilikuwa ikifika saa 8 Ijumaa hakuna chochote kinachoendelea. Na wanaishi maisha ambayo Mungu amewabariki, wana vitu ndani, wanatulia. Nimeona Wayahudi fulani nikiwa Uingereza. Ikifika saa 8 hata gari haliwashwi, maana kitendo cha kuwasha gari ni kazi. Ni kazi. Na Mungu kwa sababu akibariki huwa haondoi kabisa kama mwanadamu anavyoondoa. Mungu amewabariki, ni matajiri, wamejenga majumba ambayo ikifika Ijumaa jioni hawagusi switch, inajiwasha yenyewe taa. Wanaweka chakula kwenye ile ya kupashia moto, wanaita microwave, inawaka yenyewe. Ikikamilika hamna kuwasha. Ni kutoa tu na kula. Wasivunje sabato. Hata gari hawaendeshi. Wanatembea tu na suti zao nyeusi na kakikofia kidogo kwenye utosi. Watu wasio na haraka kama wazungu wengine. Wasio na haraka. Wamechaguliwa. Mungu haondoi baraka jumla jumla, maana yeye si mwanadamu. Haleluya. Na wao sasa, Wayahudi na hasa Farisayo, wewe tunakuambia lete zaka mpaka sauti zinatukauka. Wao wanatoa zaka ya vitu vya nyumbani mpaka wanatoa zaka ya vitu vya porini, matunda mwitu. Siku ya sabato, wao hata lile joho linakuwa tu limetengenezwa upindo ili asibebe kitambaa. Maana hii ni kuvunja sabato. Hapo unajidai unajua kutunza sabato. Mungu. Halafu anafuta tu likamasilage na lile ule upindo.
Na Farisayo angejenga kisima cha ubatizo ndani ya nyumba yake, ili ikiwa kwa bahati mbaya jicho limetazama ndio likatamana na akaona ametenda dhambi, haina haja ya kwenda kumtafuta mbatizaji, anajitumbukiza tu mwenye chupulu, anajitakasa. Umefika hatua hiyo wewe? Lakini hao ndio Yesu anawatazama wanakuja kwake. Afana sema, enyi Mafarisayo, hamjafika bado. Hamjafika bado. Itakuwa wewe? Oh, mimi nakazana kama Mungu angetafuta watakatifu tu hapa, Shirati, ndio sisi wenyewe hao. Nani mwingine? Hana lolote wala chochote. Mama Waita anaandika anasema, kadri matendo yetu, madoadoa yetu, madogo madogo ya dhambi, tunavyokaribia msalaba, narudia, kadri tunavyokaribia msalaba, ndivyo madoadoa yale madogo ya dhambi yanakuzwa na mwangaza unaotoka, nuru inayotoka kwenye msalaba, ndio, na tunajiona tulivyo wahovyo mbele za Mungu. Tunaokolewa kwa neema. Mtu asije akajisifu. Na usinielewe vibaya, sijatesema sasa uishi unavyotaka. Maana tunaishi kwa msaada wa Yesu, tukitii taratibu za mbingu, sheria alizotupatia, ili kuonyesha tunathamini kile Yesu alichotufanyia. Kwa hiyo haitufungui tuishi tu ovyo ovyo. Yaani tulewe, tuzini, tufanye hata hivyo hayo hayapo kule juu mbinguni. Kwa hivyo lazima tufanye mazoezi sasa, namna tunakavyoishi tukifika kule nyumbani kwetu, mahali pa kudumu. Lakini huna haki ya kujisifu, maana hata hayo mema unayadhani unayatenda, unatenda kwa sababu ya uwezo wa Yesu Kristo, sio uwezo wako. Kwa hivyo nadhani hawa, moja ya kitu ambacho kiliwafanya wakakataa ni kwa sababu mwenye harusi anasema waambie waje kama walivyo. Isaya anasema japo dhambi zenu zingekuwa nyekundu kama bendera, zingekuwa nyingi mno, njooni tusemezane, haleluya, njooni tusemezane, maana mimi ndiye sazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Njoo tusemezane, njoo kama ulivyo. Na Yesu anasema leteni mizigo yenu, mnitwishe fadhaa zenu, nami nitabeba kwa niaba yenu. Paulo katika Warumi 7 anasema nimesijui natenda nini, maana kila ninapojaribu kutenda mema, yale mema ninayojaribu kuyatenda najikuta siyatendi, lakini yale mabaya ambayo sipendi kuyatenda najikuta ndio nayatenda. Anasema katika Wafilipi 4:13, na msifu Yesu Kristo, maana nimeaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Katika Kristo peke yake. Katika Kristo peke yake. Na hivyo usijidanganye wewe. Maana kuna watu kazi yao ni kujipongeza. Anasema, unaniona mimi hapa? Yani mimi ni kizazi cha 4, cha 5 ndani ya hili kanisa. Babu wa babu wa babu, mpaka anashindwa kuhesabu, ndiye aliyepokea injili. Kwa hiyo mimi ni kitukuu cha kisabato. Utapotea na ukitukuu wako. Maana hatuingii mbinguni kwa kurithi. Tunaingia mbinguni kwa sababu tumetafuta uwezo kutoka kwa Yesu Kristo. Haleluya. Ninafahamu fungu linasema japo akina Daniel, ndio, akina Ayub walitenda mema, lakini hawataokoa watoto wao. Watajiokoa tu wao wenyewe kwa haki yao wenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anasema harusi iko tayari, lakini walioalikwa hawakustahili. Kila mmoja akatoa udhuru, kila mmoja akatoa udhuru. Mwisho mwenye harusi, mfalme anasema, kama hawa nilionuia, kama hawa Adventista wa Sabato niliowachagua kwamba waurithi ufalme wa Mungu, nimewasogelea sana, kama hawajali, kama hawajali,
Nikiwa nasoma Uganda, profesa wangu alikuwa anapenda kusema na nakubaliana naye. Kuna wasabato ambao wako tayari kufa kwa ajili ya sabato. Lakini si kwa ajili ya kuacha zinaa, upombe za siri. Wao bango wamelishikia sabato. Na bahati mbaya wakiona kila mtu anasema haendi mbinguni maana atunze sabato. Haendi mbinguni maana atunze sabato. Wewe si anaweza tu akaungama kwa Mungu nisamee sikutunza siku yako hiyo, nihurumie maana sikujua. Si hata samee alafu ataenda. Afu unabaki unajisifia na sabato peke yake. Hatuendi mbinguni kwa sababu tunatunza sabato. Tunaenda mbinguni kwa sababu tunatunza sabato na maelekezo, amri zingine zote za Mungu. Amri zote za Mungu. Na hiyo mbingu nimekuambia mapema itakuwa na mambo ya kushangaza. Sikiliza. Uwe mwangalifu wewe. Hata hao watu, hata huyo mtu unayesema jamani maskini, oh amekufa, tena nasikia alijiua, alimeza dawa, akajiua, alijinyonga, akakutwa na kamba shingoni kabisa, maskini. Afu unamalizia unasema huyo hamna hata haja ya kufikiri fikiri, huyo ni motoni moja kwa moja. Nani amekuambia? Pasa yugi, nani amesema? Itategemea, nisikilize, katika lugha ya Kiebrania, akisema neno kutoka kwa Bwana, anatumia neno daba. Siko hapa kufundisha Kiebrania, nataka tuelewe ninachotaka kusema. Anasema Mwebrania, Myahudi akisema daba, haimaanishi lazima liwe neno kiukweli neno. Linaweza likawa wazo tu. Wazo tu. Pastor unataka kusema nini? Kwa hivyo huyu mtu anajinyonga, kamba inakaza, kamba inamua. Lakini mawazo hatawezi kutamka maana kamba inamshika mno. Huyu madawa ya kuua ama vidonge amemeza vingi, anataka kufa, lakini ikaja tu wazo, nasema wazo dogo tu, nisamehe. Wazo haitaji kutoa ile hotuba yako ndefu. Mungu wa baba yetu Ibrahim, Isaka na Yakobo, uliowavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu, wewe ni Mungu wa vizazi vyote, hayo unayasema maana uko kwenye raha. Aliyelemewa anatamka neno moja tu, na bahati nzuri kama sauti haitoki, wazo tu likaja kwamba nisamehe. Wazo atasamehewa na utamkuta mbinguni. Kwa hiyo sio kila aliyejiua atapotea milele. Kuna ambao wakati wanahangaika kabla pumzi haijatoka walijuta kwamba kwa nini kajiua, walijilaumu na wakamlilia Mungu ndani yao. Na Mungu anasoma kilichoko moyoni. Na watasamehewa, wataingia mbinguni, wewe ubaki unashangaa. Na kwa kushangaa kwako ina maana hutaingia. Maana Mungu hataki watu watakao kwenda kushangaa kwa nini waovu wameruhusiwa. Maana sio wewe unayesamehe. Na Mungu hajadili na wewe, nimsamehe huyu nisimsamehe. Maana yeye ni Mungu, sisi ni viumbe. Haleluya. Tulikuwa kwenye maandalizi ya mahubiri. Sehemu inaitwa Mererani, ambayo sasa Mererani na imeingia kwenye ramani ya dunia baada ya yule bilionea Liza kupata madini mengi ya mabilioni ya fedha. Sasa miaka ya nyuma huko nikiwa mchungaji, miaka 89 mpaka 92 ilikuwa eneo langu la kazi. Tukawa tunaandaa mahubiri ya hadhara. Tunatoka na wazee wangu wa kanisa, wenyeji wangu wananipitisha, tunapita nyumba kwa nyumba. Lakini kuna nyumba moja hapo tunaipita kila siku, tunaipita. Baadaye nikawauliza, mbona hii nyumba hatuingii yenyewe? Mmoja akaniambia, pasta, ni kwa vile wewe ni mgeni hapa, anaishi kahaba aliyeshindikana, malaya. Mlio kwa Nyamongo, sikumbuka kama hicho kisa nilitoa, kama nilikitoa si vibaya mkisikia tena. Akasema, kwa hiyo hatuwezi kuingia hapo.
Tukapita. Unajua ukiwa mgeni huwezi kuwa mbishi. Tukapita. Tunapita. Siku fulani tukawa tunapita. Bahati mbaya njia ni hiyo. Wakati tunataka kupita, dada mmoja akatoka. Mimi nikashangaa maana simfahamu. Wazee shikamooni, marahaba. Nikaona wazee wanatazamana, hofu inawaingia. Asema, jamani samahani, nimeambiwa mnaalika watu waje kwenye huo mkutano wa neno la Mungu. Ipi mimi? Kumbuka ni yule kahaba malaya. Mimi siruhusi kuhudhuria. Unahitaji mtu amalizie kisa, si unaweza kumalizia mwenyewe. Huo mshtuko tuliopata na aibu kwamba ipi kweli tulikuwa na haki gani ya kutokupita kumwalika? Mbingu ni ya kila mtu. Na tunaambiwa nendeni njia kuu. Hata sasa ningefanya kuhoji wangapi wamewaalika watu waje kwenye mikutano hii ya Makambi. Na kwa taarifa yako, Makambi ni mahali watu wanaweza wakafanya maamuzi ya kujitoa kwa Yesu. Tulikuwa kwenye Makambi mwaka fulani pale Katoro, Beroya, kule maeneo ya Geita. Kama si 2019 ni mwaka wa 20. Tukabatiza kwenye kambi watu 600. Haijageuka kuwa effort. Watu 600 kwa wiki hii. Kwa wiki hii. Hiyo haitokani na utaalamu wa kuhubiri mhubiri, inatokana na walivyoalika watu. Na najua we huwaaliki wale ambao huwa ni walevi, maana wao umeshawaandikia kupotea. Najua huwaaliki makahaba, maana ulishamalizia moyoni mwako kwamba hata mbingu ishuke hawatabadilika. Na Maria Magdalena utamweka wapi? Zakayo mtoza ushuru utamweka wapi? Pale Karatu, mahali wanakoendeshea haya mahubiri yanayorushwa kwa njia ya satellite, kuna mzungu mmoja mshiriki wetu ambaye alikuwa mchungaji wa Kipentekoste, akaamini akajiunga na imani yetu. Ana orphanage yake. Orphanage ni kituo cha kutunzia watoto yatima. Lakini akaamua kutengeneza ama kujihusisha na mradi maalum, nisikilize, mradi wa kuweka kupeleka injili kwa makahaba. Alafu anasema, nimegundua mji wa Arusha una makahaba zaidi ya 1,000. Umefanyaje utafiti? Usiniulize. Lakini anachofanya, nilimtembelea kwenye kituo chake. Anatoa basi, haya mabasi mnaita Costa. Asubuhi siku ya Jumamosi linakuja pale mjini, na eti hawa makahaba wameshalitambua na wanalikubali. Sema amina. Wanapanda wenyewe, wanaenda kule kwenye kituo, anawapiga injili siku nzima, wanakula huko huko. Shida ni kwamba jioni anawarudisha. Lakini angewaweka wapi? Injili kwa makahaba. Kwa makahaba. Wewe ukiwaona wanapita hivi, unapita hivi. Ukiwaona wanakuja hivi, unakwenda hivi. Na walevi vivyo hivyo. Maana unadhani mbingu ni yako na huyo mjomba wako na shangazi watakatifu peke yake. Kumbe mbingu ni ya kila mwanadamu atakayeungama na kumkubali Yesu Kristo. Haleluya. Mbingu ni ya watu wote. Na una njia nyingi za kuwaleta watu kwa Yesu. Sema amina. Unaweza kuhubiri kama anavyohubiri. Unaweza hata ukafanya tu namna fulani ya kuwa na mvuto. Mvuto. Yani kuwafanya watu wakukubali kwamba wewe ni mtu mwema. Ndio mvuto huu. Unaweza hata ukahubiri kwa njia ya biashara yako. Unaweza hata ukahubiri kwa njia ya maombi. Unawaombea watu. Unaweza ukahubiri kwa njia ya kwaya, sijasahau na kwaya. Lakini unaweza hata ukahubiri kwa kuonyesha wema kwa watu. Hata sijaongea habari ya kuwapa watu vitu. Wenda nitaongea jioni. Kuwajali watu katika shida zao. Mahali fulani, nafikiri ni kule Marekani, dada mmoja Mwadventista Msabato,
Nilisoma kisa hii kwenye moja ya magazeti yetu ya kanisa. Alikuwa ni mtu mwenye cheo kikubwa kwenye shirika fulani. Huyo dada akaona yeye hawezi kuhubiri, hana nafasi ya kusimama kama wachungaji kuhubiri. Lakini akachagua kuhubiri kwa njia ya mvuto, kwa njia ya mwenendo wa kuonyesha utu na kuwajali watu na kuwapenda. Sema amina. Kwa hivyo akawa anafanya hivi, ni mtu mwenye cheo. Akipita getini pale anawasalimu wale walinzi, walinzi. Halafu anasimama kidogo. Kumbuka ni asubuhi. Jamani hamjambo? Ha, na uso umejaa tabasamu. Na yeye ni mtu mwenye cheo. Halafu wanasema hatujambo dada. Usiku wenu umekwendaje? Umeenda vizuri dada. Haya mwe na siku njema. Anakwenda ofisini. Anakaa anaendelea na kazi. Akitoka mchana baada ya kufunga ofisi anasimama tena. Amechagua ndio njia yake ya kuhubiri. Anasimama tena. Jamani, siku yenu imeendaje leo? Wanamwambia imeenda. Na huko anatabasamu, imeenda vizuri dada yetu. Jamani, muwe na jioni njema. Mimi narudi nyumbani, tutaonana tena kesho asubuhi. Haleluya. Siku moja akawa anapita, kumbuka ni mtu mwenye cheo, anapita kukagua vyumba mbalimbali hapo na store mbalimbali. Akaja akafungua mlango wa chumba ambacho walikuwa wanaweka vitu visiharibike. Ni chumba chenye barafu, ni chumba chenye baridi kali. Ubaya chumba hiki unafungua nje tu kwa kubonyeza namba kama unavyokwenda ATM, mlango unafunguka. Maana walikuwa wanaweka vitu ambavyo vitakapouzwa vini vya thamani. Akaingia akabonyeza namba, mlango akaingia ndani. Akiwa humo ndani, sijui maskini upepo ulikuja au ni nini, mlango ukajifunga. Kumbuka hawezi kufungua akiwa ndani, lazima mtu afungulie nje kwa kutumia zile namba. Anakaa humo ndani, lakini kwa sababu ni mtu anayempenda Mungu wake, akaendelea kuomba, Mungu niokoe. Maana hakuna anayejua kwamba yuko humo ndani na saa za kazi zimeisha. Kila mmoja wakubwa wenzake anatoka anaenda zake. Hakuna anayejali habari za mwenzake. Anaenda zake. Yuko humo ndani, barafu ile inaanza kuingia katika mwili wake. Ndio anaanza kusikia baridi unaozidi. Anaanza kuona dalili zote kwamba ikiwa sitatoka humu ndani basi nitafia humu ndani. Bahati mbaya zaidi simu aliacha ofisini. Hana simu ya kupiga kwamba nitoeni niko hapo. Sikiliza kisa. Wale walinzi wakaona watu wote wameondoka. Wote wameondoka. Wakaulizana, dada fulani leo hajapita. Hajatoka. Lakini saa zimeenda sana. Mwingine akamwambia saa zimeenda, hazijaenda, hajapita. Akamwambia umesahau, huwa hatoki bila kusimama kutusalimu na kutuaga. Hajatoka. Kwa hivyo mwenzake akamwambia sasa fanya hivi, endelea na lindo, ngoja nikamcheki ofisini kwake. Halafu nitaendelea kumtafuta mpaka nimpate, maana hajatoka. Anaenda ofisini, ofisi haijafungwa, maana alitoka akijua atarudi mara moja. Fungua, hakuna mtu. Akaanza kupita kila mahali, kila mahali. Baadaye akaja kwenye chumba hiki chenye barafu. Walinzi wamepewa namba ili ikiwa kutatokea ajali ya umeme wajue namna ya kufungua. Akabonyeza di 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 di. Wow, mlango ukafunguka. Anamkuta yule dada humo ndani. Ameanza kulegea. Barafu imeingia mno mwilini. Anamtoa. Wanatembea. Haleluya. Wanatembea. Yule dada anamwambia, umejuaje kwamba nilikuwa humo ndani? Mlinzi anamwambia, wewe tu hujui. Tulishaona tabia yako ilivyo ya pekee, tofauti na wakubwa wengine hapa. Asubuhi ukipita unasimama unatusalimu,
unaongea na sisi. Lakini kila unapotoka huwa unatuaga, unasimama, unaaga. Kwa hivyo tukaambizana lazima hujatoka, maana leo hatujapata mtu wa kutuaga. Kwa hivyo tukaanza kuanza kukutafuta kila mahali, ndivyo nikakukuta hapa. Kwa hivyo dada yangu, nataka ujue, mlinzi anamwambia, licha ya kwamba nimekuokoa, lakini tumekupenda upendo wa dhati moyoni, na tulishafanya maamuzi kwamba hata sisi tutajiunga na hiyo dini yako. Maana tabia yako hatuioni kwa wengine wote, lakini inaelekea wewe huna ubaguzi, hata hudharau watu, watu wa kawaida kama sisi walinzi, lakini unatuthamini. Tumeona imekuwa vema tumekuokoa, lakini tutajiunga na hiyo dini unayoabudu. Mungu anasema ufalme wake ni kwa ajili ya watu wote, wa daraja zote, wa kabila zote, wa dini zote, hata wale tunaodhani hawafai bado wanafaa mbele za Mungu. Ninamsikia Yesu akisema mchana wa leo, nendeni njia kuu, mkawaite waovu kwa wema, nyumba yangu ipate kujaa. Mungu awabariki.